Jifunze mengi kupitia fichua ujasiriamali yaliyojiri Ibadani. Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe. Hii ni miradi ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi cha siasa katika kata hii ya Kimandolu. Leo hii ni siku ya ziara maalum ya mheshimiwa diwani na viongozi wa chama cha siasa katika kata hii ya Kimandolu. Na hapa unavyoangalia ni bonde ambalo limewaweka wananchi na wanafunzi kwenye taharuki kubwa, liko karibu na shule ya msingi Suye katika kata hii ya Kimandolu. Hususan hiyo njia ikitumika mara baada ya wanafunzi kutoka nyumbani kwenda shuleni na wananchi kuvuka kwenda sehemu nyingine. Ni taharuki ambayo imetokea katika bonde hili kuweza kumomonyoka na mfumo wa maji ambao umetokea katika barabara kuu ya Tanroad kuelekezea katika bonde hili la shule ya msingi Suye. Diwani huyo amewasihi viongozi hao wa TASAF kuja kushughulikia kukomboa maisha ya wanafunzi na wananchi wa sehemu hiyo katika kata hii ya Kimandolu. Naitwa Abraham Joseph Mole, diwani wa kata ya Kimandolu. Nimefurahi sana leo kujumuika na kamati ya siasa ya kata kuja kutembelea miradi mikubwa ambayo tumeletewa pesa na Mheshimiwa Rais Mama Samia. Mama Samia ametupa pesa kama walivyotangulia kusema wenzetu, milioni 9 ukarabati wa madarasa shule yetu ya msingi Kimandolu, na umeshakamilika na watoto wanasoma. Lakini tumepewa pia pesa milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika shule yetu ya Kimaseki, sekondari Kimaseki. Hiyo ni pamoja na madarasa na ofisi, na imekamilika. Wanafunzi wako ndani na ofisi pia inatumika. Sasa hapa tuko ndani ya shule ya msingi Suye. Wamepewa milioni 20 kwa ajili ya ukarabati madarasa 5. Kwa nini wanapewa milioni 20? Wanapewa milioni 20 kwa sababu madarasa yalikuwa machakavu mno. Tulikuwa tunaenda sasa kuvunja ni madarasa. Lakini Mama Samia, kwa sababu anapenda watoto na elimu ni bure, ameleta milioni 20 tuweze kukarabati ya madarasa, na madarasa yamekamilika. Siku ya Ijumaa madarasa yatakuwa yamekamilika yote na watoto watakuwa wameingia ndani ya madarasa. Hayo ni mambo ya elimu yanafanyika ndani ya kata. Lakini tuna mambo mengine ambayo yanafanyika. Jana tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri. Waziri amekuja hapa Jenesa Mwagama kwenye kata yetu, tembelea kile kivuko cha pale Bethel. Kilikuwa kipo kwenye mpango, lakini alivyoona uhitaji wa ile, kwa sababu kuna wanavuka watoto kusoma shule ya msingi kijenge pale, amemwagiza mkurugenzi wa TASA ili aje pale na mainjinia kufanya ukaguzi na kuangalia utaratibu wa pale ni shilingi ngapi itatumika, na wametuahidi ndani ya Februari wataingia pale na kufanya hiyo. Tumekuja hapa shule ya msingi Suye, kuna ile korongo nilimwambia mheshimiwa waziri jana, nafikiri mmeliona, ile ni hatarishi kwa ajili ya watoto. Shule hii ukuta unaona ndani ya shule wameweka TASA. Sasa maji yanayotoka yameelekezwa na Tanroad, umeelekeza maji kuja huko. Kwa hiyo ule ukuta sasa unakwenda kubomoka. Kwa hiyo tunatoa wito na kuomba viongozi wetu wa halmashauri watusaidie kunusuru ule ukuta, ili maji yanapokuja sasa yasiweze kuvunja tena ule ukuta, kwa sababu korongo ile ni kubwa, pia ni hatarishi kwa watoto wetu. Tumeweka daraja pale, lakini mmeone, mmejionea ile daraja. Litakwenda kuvunjika hivi karibuni, kama sio leo kesho litavunjika. Sasa tutaki kupoteza watoto. Nimshukuru sana mtendaji wa kata, kwa sababu muda wote tulikuwa tuna hicho ni kipaumbele ndani ya kata. Hiyo ilikuwa ni agenda yetu ya msingi. Lakini tumewaandikia pia jiji, tumewaandikia engineer, tumewaandikia mheshimiwa DC kuja kuangalia kunusuru lile janga pale. Lakini wakati tunakuja shule ya msingi Suye, mmeona kuna culvert pale. Ile culvert ni dogo sana. Maji yanavyokuja na overflow, wanakosa mawasiliano kati ya Suye na wanafunzi. Sasa tunaomba pia ile culvert ili watusaidie watu wa jiji kuja kuweka culvert liwe kubwa na yale maji situame tena pale. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kata hii ya Kimandolu wakiambatana na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kimandolu wametembelea miradi mbalimbali katika kata hii. Wamewasii wananchi. Kwa majina naitwa William Titus. Serikali iliyoko madarakani inatokana na Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi ina ilani ya utekelezaji. Na leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023 tuko kwenye ukaguzi wa miradi ya chama ya miradi ya kata kupitia Chama cha Mapinduzi. Liza, katibu mwenezi wa kata ya Kimandolu, tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Samia kwa kutujali, kwa kutuletea pesa hizo alizotuletea ili kuweza kutekeleza miradi yetu katika kata ya Kimandolu. Tumeona madarasa yetu yaliyojengwa katika shule ya Kimaseki, madarasa mazuri sana.
ukarabati wa madarasa yale ya miaka 1950 yaliyofanyika yamekuwa kama mapya kabisa. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana sana serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pia vile vile tunapenda kumshukuru diwani wetu, kwa kweli anaupiga mwingi sana. Mheshimiwa diwani anafanya kazi kubwa sana kusimamia miradi hii katika kata yetu. Tumeona kata ya Kimandolo inaendelea kupaa. Tumeona kata yetu ya Kimandolo inaendelea kupendeza. Kwa hiyo haya ni nafikiri ni baadhi tu ya miradi ambayo tumekagua leo, lakini tunaamini kuna zaidi ya hizi ambazo tumekagua leo ambao mheshimiwa diwani wetu anasimamia pamoja na mtendaji wetu wa kata. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru diwani wetu sana sana pamoja na mtendaji wetu wa kata na wataalamu wake. Kwa kweli wanasimamia miradi yetu vizuri sana. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana sana, lakini huu itakuwa ni muendelezo wa kukagua miradi yetu katika kata. Kwa sababu tunavyosema leo tumeanza, lakini tutaendelea kukagua miradi yetu katika kata ya Kimandolo. Ili pia kesho kutwa tukiwa tunapanda kwenye majukwaa tupate vitu vya kuambia watu. Kwa sababu wananchi, kuna vitu vingi vinafanyika vizuri, sisi tusipoisema wananchi hawatajua kwamba kuna kitu kimefanyika. Sisi yomoe. Kwa sababu hata mfano shule ya Kimandolo pale msingi, kuna mambo mazuri yamefanyika pale. Mheshimiwa diwani tumeona amekarabati ofisi ya walimu. Lakini kuna watu ilikuwa wajui. Lakini tukitembelea miradi tutakuja kuambia wananchi vitu ambavyo serikali na diwani wetu anayatekeleza. Sisi yomoe. Wito kwa wananchi, tunaomba waendelee kushirikiana na chama chetu cha Mapinduzi. Tunaomba wazidi kutuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwa majina naitwa Robin Kireo, katibu wa chama cha Mapinduzi kata ya Kimandolo. Ziara hii ya kamati ya siasa kukagua miradi ya maendeleo ni kama ambavyo ilani ya chama cha Mapinduzi 2025 inatuelekeza. Tumeona kazi kubwa na nzuri ambazo zinaendelea kufanywa kwenye kata yetu ya Kimandolo, na miradi hii hasa kwa shule za msingi Kimandolo, shule ya sekondari Kimasweki, na hata sasa hivi ambapo tunahitimisha shule ya msingi Swie. Tumeona kwa namna ambavyo zile pesa zilizoelekezwa huku zinafanya kazi. Shule ya msingi Kimandolo imepewa zaidi ya shilingi milioni 9 kukarabati madarasa 5. Kwa madarasa ambayo yametumika kwa kuanzia mwaka 1950 na kuendelea mpaka sasa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo ametoa pesa zikatumika kufanya kujenga madarasa 3 pamoja na ofisi. Ofisi ile haikuwepo kwenye mradi, lakini kwa namna ambavyo mkuu wa shule amejiongeza mwenyewe au kaongeza na ofisi, tunatamani waongezee fedha nyingine. Mwalimu yule amefanya kazi kubwa sana. Lakini shule ya msingi ya Suye, mkuu wa shule anafanya kazi kubwa. Madarasa yalikuwa yameharibika sana yasingeweza kutumika. Niko sasa yanaonekana na yako vizuri sana. Miradi hii inaendelea vizuri. Kwa shule ya msingi Suye hapo wametuambia mpaka Ijumaa tarehe 27 yatakuwa yamekamilika na wanafunzi wataanza kuyatumia. Mimi naendelea kuipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia, waendelee kutupigania sisi wananchi wanyonge. Milioni 20 iliyotoka kwa ajili ya ukarabati hii kwa kipindi cha nyuma ili ingefanywa na wananchi wenyewe, lakini kutokana na elimu bure serikali imeamua kuweka pesa hizo wazazi wasipate tena mizigo ya kufanya hizi kazi. Mwisho lakini si mwisho kwa muhimu, nimpongeze pia mheshimiwa diwani kwa namna ambavyo amekuwa kipushi shughuli za kimaendeleo kwenye kata. Tunapenda sana kumshukuru mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hela yote aliweza kutupa wilaya ya Arusha na shule zote wilaya hii ya Arusha. Sisi kata ya Kimandolo tulifanikiwa kupewa milioni 60 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Kimasiki Secondary School. Tumeenda tumetembelea, tumeona madarasa ni mazuri, wanafunzi wanafurahia. Vijana sisi tunao, vijana wetu hapo, tunakipenda chama, tunapenda kukitumikia chama, na pia sisi ni vijana wa mama, alipo mama vijana tupo. Kwa hiyo mama akija Kimandolo tuko tayari kumpokea. Katika ziara hiyo Meji TV imeshuhudia kurekebishwa kwa jengo la shule au ofisi za shule, na ofisi hizo zimerekebishwa na diwani wa kata hiyo ya Kimandolo. Mshukuru pia sana mheshimiwa diwani wa kata ya Kimandolo kwa namna ambavyo amekuwa akitupambania, kwa namna ambavyo amekuwa akitusimulia. Haikuwa kazi rahisi kusema sasa tumepata mradi huu. Unajua kwa kiasi kikubwa uongozi wa nchi umetujali. Na zaidi mheshimiwa diwani wa kata ya Kimandolo kwa namna ambavyo anatupambania katika vikao vyao vile vya halmashauri.
sisi tulipokea mradi tukapokea shilingi milioni 9 laki 2 na 70 elfu katika shule hii, ambapo shule hii ina jumla ya wanafunzi 1138 na walimu 18. Tukapokea mradi ule kwa kushirikiana na ofisi ya kata, kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu wa mtaa Zuhura pamoja na wajumbe wake. Tumekuwa tukisimamia ule mradi kwa karibu na nilipata ushirikiano mkubwa. Tukaweza kukarabati madarasa 5. Na hayo madarasa 5 tuliyakarabati, yani ilikuwa hata tuambie watoto chagueni darasa, hawataki kuchagua madarasa hayo, kwa sababu madarasa hayo yamejengwa mwaka 1950 na mwaka 1956 yakasajiliwa kama shule. Sasa utaona madarasa ambayo yamejengwa mwaka 1950 mpaka leo hii yanakuwa kwenye viwango gani. Lakini mtayatembelea mtayaona. Madarasa yale ni mapya. Tulipofungua shule, kila mwanafunzi anang'ang'ania anataka asome madarasa haya. Mtayatembelea mtayaona. Katika fedha zetu hizo tulizopokea shilingi milioni 9,270,000, fedha hizo zimeweza kutumika kwa vifaa awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne. Lakini pia tukawa na mafundi wetu, mafundi watatu, ambapo fundi mmoja yeye alichukua mambo ya rangi, mwingine akachukua kugonga madarasa na kuweka sakafu mpya na kupaua. Lakini pia fundi mwingine akachukua swala la vioo. Hata hivyo, fedha hii tulivyopokea, kila mmoja tumezingatia swala la kodi, kutokana na umuhimu wa kodi kwa nchi yetu ya Tanzania sasa hivi. Kwenye shilingi milioni 9,270,000, kodi ya serikali iliyopatikana ni shilingi 213,210. Hiyo ni kodi ya serikali ambayo imepatikana. Kwa hiyo fedha yote ikaisha. Hakuna fedha iliyobaki hata kidogo. Zaidi kuna watu ambao walijitolea kuendelea kuongezea vitu ambavyo havikufanyika. Kwa mfano, mheshimiwa diwani alifika hapa akakuta madarasa yamekuwa kama mapya kabisa. Yaani utazanisha ndio jengo limepandishwa. Akasema sasa mwalimu hapa itakuwaje? Kwa sababu jengo langu la utawala limeonekana yani kama ndio kitu kilichochakaa. Kwa hiyo mheshimiwa diwani akasema ngoja kwanza nikapambane nione fungu langu la 10 nalipeleka wapi kwa huu mwisho wa mwaka. Kwa hiyo alichofanya mheshimiwa diwani, alikuja hapa na akakarabati jengo lote la utawala nje na ndani kama mnavyoiona. Mheshimiwa diwani wa kata ya Kimandolo alikarabati jengo hili kwa gharama zake peke yake. Hakuna hata shilingi moja ya serikali ambayo mimi nimetoa nikasema fedha hii isaidie fundi. Anzia kuwatafuta mafundi, kuwaleta, kuwasimamia. Yaani mimi niliambiwa tu mwalimu weka vitu vyako vizuri ili mimi niingize mafundi. Na wakaingia wakafanya kama hivi mnavyoona. Limekuwa jipya. Kwa hiyo jengo letu la utawala kama hivi tumekuja, mheshimiwa diwani tunakushukuru sana. Na hivyo kamati ya wazazi wa shule ya msingi Kimandolo wamejiandaa kutoa certificate nzuri na barua kwa mheshimiwa diwani. Pia palikuwa na ongezeko kidogo la fedha kidogo ambazo kamati ya wazazi ilibidi wasimame kufanya negotiation na kushushana na mafundi na watu ambao walikuwa wakitupa vifaa kama dawa ya mchwa. Waliweza kuokoa shilingi 22,700, mchanga wakaweza kuokoa shilingi 10,000. Kwa hiyo tukasema kamati ya wazazi wa shule msingi Kimandolo wameweza kupambana na kuweza kuchangia shilingi 32,700. Tukaja kwa mafundi wale ambao tulifanya nao kazi. Tukawaambia ninyi mafundi, tukifanya kazi na ninyi, kwani mnashindwa hata kutununulia maji? Wakasema, maji tutakunywa tu, lakini tusinywe maji halisi. Fundi yule wa rangi
akatusaidia kupaka mbao za madarasa, akapaka rangi kwa gharama zake. Yeye ni fundi rangi na ndio fundi maarufu kabisa hapa mtaani kwa rangi. Na mwananchi wa kata hiyo ya Kimandolu aliyepewa tenda ya kutengeneza madarasa hayo amejitolea kutengeneza kwa fedha zake mwenyewe jukwaa la kuwekea bendera ya Tanzania. Kwa majina naitwa Nasibu Zuberi Siku. Mimi ni mkazi wa Kimandolu na ni fundi maso. Kwenye shule ya msingi ya Kimandolu kuna kazi nyingi nimezifanya ambazo nimelipwa na nyingine nimejitolea. Kwa mfano kama kuna jukwaa hapa kutengeneza, kupisha bodi hizo, na sehemu kama hii, kutengeneza, na kazi nyingi zote hizi kule mikoa kujitolea, kitu kama hicho. Kwa nini wewe umeamua kujitolea? Nimeguswa kama mzazi. Kama mzazi, na kwa vile ni fani ya fundi wa masoni kama hivi, basi sikuona tatizo kuweza kufanya kitu kama hicho. Labda unatoa wito gani kwa wazazi mfano kama wako walioko mtaani? Na washauri kwamba kujitolea sio kwamba ni kitu cha kusema kwamba utaonekana labda una uwezo mkubwa kufedha au nini. Kujitolea ni moyo. Ukiguswa kama hivi unaweza. Mafundi wako wengi sana, wako wazazi wengine wa mafundi mbalimbali fani mbalimbali. Kwa hiyo wangekuwa wanajitolea ni vizuri. Vizuri kwa sababu wanaosoma hapa ni wazazi wetu na ndugu zetu. Kitu kama hicho. Kwa Mheshimiwa Rais, kwanza namtakia maisha mema. Namtakia maisha marefu. Namtakia pia kila la heri kwa wale ambao wanaomsaidia. Wawe na moyo wa kumsaidia. Wawe na moyo wa kujitolea. Sio kila kitu niwe ni malipo tu, ni malipo tu. Wao wanajitolea. Kwa sababu katika Tanzania hii kama kunapatikana watu wa kujitolea kama hivi, tutapiga hatua kubwa sana. Diwani ni mkazi wa eneo hili. Matatizo ya wananchi wa eneo hili anayajua. Pia niliuliza, nikaambiwa alisoma shule hii. Kwa hiyo yeye kujitolea pia ni moyo. Ni moyo pia, sio kama ni mimi gani, lakini ni moyo. Kwa hiyo kufanya kitu kikubwa kama hiki. Sio mara ya kwanza kuja, natembelea mara kwa mara. Kujua maendeleo ya wanafunzi, walimu, shida za hapa zikoje. Kama hivyo alivyofanya kitu kama hiki hapa. Kwa kweli tunampongeza sana. Jina naitwa Hagai Aloisi Kibuyo. Mwenyekiti wa shule ya Suya. Mimi nitangulie kwa kuwashukuru kamati ya siasa ya kata ya Kimandolu. Nashukuru sana kwa ziara hii. Pili, nimshukuru Mama Samia, rais wetu, kwa kutuletea milioni 20 kwa ajili ya ukarabati. Namshukuru sana na Mungu amlinde. Tatu, nimshukuru diwani wetu wa kata ya Kimandolu kwa kuwa anaipigania kata vizuri kimaendeleo. Na huwa tunashirikiana naye sana kwa karibu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo diwani ni kushukuru. Na wanafunzi wamefurahishwa na diwani huyo wa kata ya Kimandolu kurekebisha baadhi ya madarasa na kupaka rangi jengo la ofisi za shule ya msingi Kimandolu. Kwa majina naitwa Angel Fred. Nasoma darasa la Nebi. Namshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukarabatia shule yetu. Pia napenda kumshukuru diwani wa kata ya Kimandolu. Nawaahidi kuwa tutafaulu na kwenda darasa la tano kwa kishindo. Napenda kuwashukuru viongozi wote waliohusika kujenga darasa letu. Asante. Na tunawaahidi tutafaulu kwa daraja A na B tu. Hapa ni katika shule ya msingi Suye. Baada ya ziara ya kuzunguka kuangalia miradi iliyorekebishwa na wafadhili binafsi hususan wananchi. Nikiripoti kutoka hapa katika shule ya msingi Suye. Mimi ni Bryson Basu. Jifunze mengi kupitia Fichua, ujasiriamali yaliyojiri Ibadani. Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.